Mimi kutolewa sijajuta hata kidogo, kutolewa Chief Whip wa Konde. Kwa sababu nilisimamia haki na nimesema, na sababu kubwa ya Mung'aro lazima atolewe ni kwa sababu tulikuwa pale Dabaso Januari tarehe 4, wajumbe zaidi ya 24 wa Pwani, na tukaweka Dabaso declaration kwamba wapwani aturudi nyuma tena, tutashikana na sisi tunataka tuwe kama Mheshimiwa Ruto. Tulikuwa naye ODM huyu. Alipochoka alienda na leo mnamuona pale yuko. Nami nataka kuwauliza, wacheni masuala ya Mung'aro. Mung'aro ni kitu kidogo katika maoni yale walichukua kama chama. Sababu iliyomfanya Balala atoke ODM ni nini? Sababu iliyomfanya Mheshimiwa Ruto atoke ni nini? Sababu iliyomtoa Charity Ngilu ni nini? Iliyomtoa Mudavadi ni nini? Hii Kenya leo haitaenda kama sisi kama wapwani hatutashikana tukapigania haki zetu. Tuko na wabunge sasa katika bunge la kitaifa na Senate. Pwani iko na wabunge 38. Kule Nyanza Mheshimiwa Raila ako na wabunge 24. Alikuwa ni awe rais wetu wa CORD. Kalonzo ako na 17. Wetangula ako 11. Nani wa kuongoza CORD? Pwani ama Nyanza? Sasa mnajua tusidanganywe hadi kwa sababu watu wengine tunaona ni muhimu zaidi. Mimi hata kuuliza kitu kimoja tu. Kwa sababu nasikia watu wanasimama Mombasa wakiuliza watu wavue jazi. Wengine wanasimama Nairobi watu wavue jazi. Kwa kuvua jazi ni yule hana timu ama sisi tuko kwa timu? Unajua sisi tuko kwa timu, tumechaguliwa wajumbe. Wengine hata sio wazee wa vijiji. Sasa nani wa kuvua jazi? Andevu la jazi ni hani. Kwa hivyo sisi hatuna stake kwa hii chama jameni. Anzeni kusikia maneno. Hii fitina ya ati nani amenunuliwa. Pwani toka tuanze uhuru, kila mtu mwenye pesa huzitumia pwani kugawanya wapwani. Ama sivyo? Kama kuna mjinga mmoja amejitolea kulipa wapwani washikane, mjinga huyo tumkaribishe kwa makofi. Sawa sawa? Kwa sababu ni mara ya kwanza kama kuna mtu ati anataka wapwani washikane. Historia inasema kila siku, na ilianza Ronald Ngala, kaja Sharif Nasir, ikaja Karisa Maita,